Asante sana Manoti, na nimefurahi sana kwa kunipatia nafasi hii ya ili tuweze kuzungumza. Kwa majina mimi naitwa Hassan Duale, na mimi ndio mama member of county assembly hapa Nakuru, na pia zaidi ya hayo mimi ndio mwakilishi wa minority katika county assembly ya Nakuru. So mambo yote ya minority, I think mimi naweza sema mimi ni kama spokesman wao, na mambo yote ambayo inawaguzia mimi niko tayari kuongelea na kuchangia. Labda hii mambo hawa hizi komiti ambazo ni ya wachache minority communities hapa county ya Nakuru, unaona kama wamewakilishwa vilivyo? Kwanza kabisa mimi ningependa kuchukua fursa hii kushukuru gavana wetu, gavana Susan Kihika, ambaye pia ni gavana wetu wa Nakuru, kwa sababu kuanzia tumekuwa na magavana sasa yeye ni watatu. Hakuna gavana ambaye amepatia nafasi minority groups ama wachache, the community ambaye ni wachache hapa Nakuru, kama gavana wetu, gavana Susan Kihika. Ametupatia nafasi ya waziri kwa minority, ametupatia nafasi ya chief officers kwa minority, ametupatia nafasi za hizi board kwa hospitali wapi amewapatia kwa minority, ametupatia kama mimi amenipatia nafasi katika county assembly ya Nakuru ili kuweza kutetea wale ambao wanaitwa minority hapa Nakuru. So sisi tunashukuru yeye, na amefanya kazi ya maana sana ili kutupatia pia sisi nafasi ili kuweza kuwakilishwa na tuweze kuchangia katika maono ya hii kaunti yetu ya Nakuru. Yes. Aya, tuje hapa hivi, umesema wewe unawakilisha minority, na minority mmeweza kuhusishwa vilivyo katika hii serikali ya kaunti ya Nakuru. Yes. Wacha nianze na swali la wiki iliyopita hapa katika msikiti ya Jamia. Kuna mambo ya ambayo walikuwa akiendelea hapo hivyo, lakini Waislamu wakasema Waislamu wameona wewe ni Muislamu. Hiyo story ilienda vipi? Kwanza hiyo mambo ilikuwa ni mambo ya ambaye I think haikuwa imeeleweka vizuri. Kuna watu ambaye walienda wakajenga walikuwa wanataka kujenga stalls katika ukuta wa msikitini. Na kama vile unavyojua Manoti, msikiti ama kanisa ni mahali ya madhabahu, ni mahali ya maombi. So nafikiria kwamba ni mahali ambayo hatuwezi taka kukue na vurugu yote, na pia haiwezekani kwenda kujenga vitu hizo maduka ambayo ilikuwa natakana kujengwa hapo, kwa sababu ile ni mahali ya maombi. Hapo hivyo sisi kama Waislamu tunaomba mara tano kwa siku. So wakati unaingia kwa msikiti kwenda kuomba, hapo ni mambo mingi yanafanyika. Hapo kuna biashara inafanyika. Hapo labda kuna watu wanauza vitu ambaye ni illegal, ambaye ikubaliwi. So ile mahali ni mahali ya madhabahu, ni mahali ambayo watu wanaenda pale kuomba Mwenyezi Mungu. So katika hiyo area si vizuri kujenga kitu yote hapo ama kulete mvurutano katika mahali ya Mwenyezi Mungu. So hapo ilikuwa tu ni mambo kidogo, lakini nafikiri waafisa wa usalama na county government of Nakuru waliweza kuingilia na ilimalizwa.